waliopatikana katika nyumba moja kulia Nairobi wakijiburudisha kwa njia ya kuonana kimwili au ngono, kutumia dawa za kulevya na mambo tofauti. Hayo yote ni mambo tutakuwa tunazungumzia na wageni ambao niko nao siku ya leo. Kwa upande ule ninaye mkurugenzi mkuu wa shule au Achievers College. Salimia wale ambao wanatutazama siku ya leo, ukiwaambia wewe ni nani au unaitwa nani? Ya, kwa majina yangu naitwa John Mukundi. Mimi ni director wa Achievers College ambayo tuko hapa Embu. Na ninashukuru sana kwa sababu ya kuitwa hapa siku ya leo. Pia mimi ni pastor wa kanisa linaitwa Rainers Church. Na ninashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutunuku ili tukaweza kuwa hapa. Karibu sana. Yes. Pia ninaye mwalimu mkuu wa shule fulani kule Meru. Pia nataka ajitambulishe, aseme ni nani na pia ni nani pale Meru. Amjambo. Mimi ni Musoka Moshe. Ni mwalimu mkuu wa Burere Boys High School. Mawa, Agenda Central. Na nilisema ni wa Kenya Secondary School Hands Association. Hiyo kujitambulisha imekuwa tu kweli ni ya mwalimu mkuu. Karibu sana mwalimu. Na pia ninaye katibu. Katibu salimia ambao wanaotutazama siku ya leo tafadhali. Asante sana. Nashukuru kwa kufika katika studio ya UTV. Kwa jina naitwa Josephat Kadhumi. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha walimu NAT katika Embu. Na kabla niwe mkuu katibu mkuu wa chama cha walimu, nimekuwa mwalimu na pia nimekuwa band teacher wa shule kabla niwe katibu wa chama cha walimu. Pia kwa sasa mimi ni director wa shule ya kibinafsi inaitwa Silver Stream Academy ambayo iko hapa Embu. Na kwa kukua kiongozi wa walimu lazima pia ukue ni mmoja wao. Hawezi Makenge hawezi toka pale tu akue achaguliwe kukua kiongozi wa walimu. Huwezi kuwa kiongozi wa walimu kama hujakuwa mwalimu. Na nashukuru sana. Lazima uwe na teachers TSC number. Na pia uwe ni mwalimu ambaye umekuwa kufundisha na umetangamana na wale walimu wengine wanakujua vizuri. Karibu sana bwana Kati. Upate kwenda katika ule uchaguzi. Asante. Karibu sana. Mimi naitwa DN Makenge na kukumbusha tu tuko live kwenye tovuti yetu ya www.utv.co.ke na pia katika mitandao yetu ya kijamii yote k_1show. Moja kwa moja kwa maswali wageni wangu. Nini kinajia katika mafikira yenu na saa yako bwana director wakati tunazungumzia kwamba kuna wale wanafunzi waliweza katika tu wanafunzi wa umri tu mdogo 14 hadi 17 waliopatikana wakifanya mambo maovu katika nyumba moja kule Nairobi. Ni swala nzima limezungumziwa. Nini kinajia katika mafikira yako? Asante sana kwa hilo swali. Vile ninataka kusema ni kwamba aswa hili ni jambo ambalo alinjawahi onekana tena, alinjawahi sikika tena, alijawahi kuwa katika pia mambo katika mambo ya TVs na vitu kama hizo, lakini limenjia tu njuzi hivi manjuzi. Na tunajua kwamba hata wakati wetu, wakati tulikuwa tunasoma, wakati tulikuwa tunaenda shule, hili ni jambo ambalo alijawahi onekana kamwe. Kwa hivyo ninafikiria hili jambo ni kama laana katika hii jamii, na ni kama ya kwamba jamii yetu imekosea mahali. Na sasa ndipo au dilo lile swali ninalo kabla nije kwa mwalimu. Ni wapi na ni nani ambaye amekosea katika jamii ili kuweza kupata tuna mambo ambayo tunayozungumzia siku ya leo? Ninafikiria tunaweza sema kuna watu kadhaa wa kadhaa ambao wamekosea. Mtu wa kwanza ambaye amekosea ni mzazi. Wazazi wamekosea kwa njia moja au nyingine. Mtu wa pili ambaye amekosea ni kioo cha jamii. Unajua watu ambao tuko nao haswa wazazi na watu ambao wako ulimwenguni,
Watoto huwa wanawaiga na wanawaangalia. Kwa hivyo ninafikiria pia kama jamii kuna mahali ambapo tumekosea. Ukiangalia watu kama pia walimu, kuna mahali ambapo wameweza kukosea. Na tutarudi tena kwako ili kujaribu kuzungumzia zaidi. Kwa nini unaongeza ama kwa nini unasema ya kwamba mzazi na mwalimu ni mmoja wa wale ambao wanakosea sana? Mwalimu mkuu. Nakuuliza tu swali kama lile nimeuliza bwana director pale ama mkurugenzi mkuu. Ni nani na ni wapi tunakosea kama jamii? Kwangu mimi, kwanza uliuliza huyu mazingira yale anaona mambo ikiwa namna hiyo, kama wale watoto walishikwa. Kama mwalimu mkuu na mwalimu wa shule, ile iko kwa kichwa yangu ni hofu mwingi, kwa sababu hatujui tunapata watoto wa aina gani Januari tukiingia. Itakuwa watoto tofauti sana, sababu tunayaona pale. Kwa kusema nani amekosea, mimi sitasema ni nani amekosea, kwa sababu kuna ule utaratibu watoto walikuwa wamezoea na ule utaratibu wazazi walikuwa wamezoea. Kama Januari kabla ikifika, ya COVID ama kabla ya wapi? Kabla ya COVID. Watoto Januari ikifika watoto wanaenda shule. Tamu ya kwanza wanaenda nyumbani wiki tatu, tamu ya pili wanaenda wiki nyumbani wiki tatu, Desemba wanaenda wiki nne. Alafu inaendelea. Mtoto akipita anaenda university. Akimaliza anaajiriwa pengine ama anaanza kazi nyingine. Ama wale wengine anaenda nursing, wengine other tertiary institutions and all that. Mtindo umepandika mno. Tangu tutoke shule tarehe 15 mwezi wa tatu wakati shule zilifungwa kama vile niliweza kusema. Lakini na basi watoto wakapata uhuru kiasi wa kutenda mambo mengi. Na ujua wazazi wako na shughuli mingi. Hasa wakati kulikuwa kumefungwa wakati wa COVID. Wakati ilifunguliwa, wale walikuwa na kazi za aina ya hoteli na mambo mengine, biashara zilikuwa zimekwama, wameendelea kujishughulisha na kupata hela za kulea hawa watoto. Kwa hivyo wale watoto wako nyumbani kivyao, na wengine wanafika wakiwa wamechelewa mno. Kwa hivyo kuna uhuru, na ujue mtoto saa yote ni mtoto, lazima aangaliwe. Na hata kama nimesikia basa amesema wakati wetu hatujapata janga kama hili, na kila mtu kwa society alikuwa analinda mtoto hata kama si wako. Lakini saa hii ule wakati kila mtu amejua. Nasikia unazungumzia ule wakati ya mjawai patana na wakati kama huu. Lakini hao watoto tunaozungumzia siku ya leo ni wenu. Na ndo sababu niliweza kualika siku ya leo ili tuweze kuzungumza zaidi. Sababu hata tukisema yale mjawai yapata siku zile, ukweli ni kwamba wale watoto bado ni wetu na wako manyumbani mwetu. Bwana Katibu, usemi wako ni upi? Kwanza mimi ningetaka kusema ya kwamba ile jambo ambalo litokea huko Nairobi kama vile umesema ni jambo ambalo liliacha wengi sana kinywa kikiwa kinywa wazi, kinywa wazi. Kwa sababu ni jambo ambalo alijaonekana. Lakini najua bwana Makenge, najua kwamba tunazungumza mambo haya wakati wa COVID-19. Kwa hivyo mimi sitaki kutaja mambo ya zamani. Kwa sababu kama tunaweza linganisha mambo ya wakati huu na wakati wa zamani, tunaweza jidanganya. Kwa sababu wakati wa zamani ungeona mtoto wa mtu mwingine akifanya matendo mabaya, makosa, wewe unachukua hilo jukumu na mwadhibu, na unampeleka kwa mzazi wake, pia anapata kipoko pia. Lakini siku hizi ukikuta mtoto ambaye anafanya makosa kwa barabara, umwadhibu, utaletewa shinda. Kwa hivyo wakati huo, wakati ni wakati ule. Lakini wacha sasa tuzungumze wakati huu, wakati wa COVID-19. Niseme ya kwamba wakati shule zilipofungwa kwa sababu ya mwezi wa tatu, miezi tisa sasa, miezi tisa ambayo kama inapita sasa, ujua kwamba, wacha nikupeleke nyuma, nikwambia kwamba sisi kama walimu, watoto wanaporudi kutoka likizo, huwa tunaambia wazazi au watoto hawastahili kuwa na simu kuja nazo katika shule. Na pia tunawaambia kwamba wasinunue simu.
Lakini sasa wakati COVID ilipokuja na serikali ikasema watoto waachiliwe wasome kupitia mtandao, wanunue smartphones. Na sasa watoto badala ya kusoma wamekuwa wakiingia katika mitandao na kuona mambo tofauti, mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo nani, katika kuzambua ile mitandao basi kwa hivyo wamesoma mambo mengi sana. Unasema ya kwamba hata kabla tuanze kulaumu ni nani, ni mwalimu, ni mwanafunzi, kuna lile jambo ama kuna ile teknolojia, hiyo teknolojia pia ya bwana director mkurugenzi wa Achievers. Sijui unakubaliana na katibu vile anasema ya kwamba hata kabla tufike kujilaumu sisi wenyewe kama wazazi, kama walimu, kama jamii, tuangalie kwanza teknolojia. Ya, wacha niseme hivi hata kama unamuuliza. Malizia ili tuweze kukusia. Ya, ninataka kusema hivi. Katika ile wakati badala ya watoto kusoma, walikuwa wana angalia mitandao. Na ujue ya kwamba, ukichukua ile simu yako, unataka kufanya jambo, unaletewa another pop. Kwa hivyo watoto kabla ya kanzo ile wanataka kutazama ni nini imekuja kinafanyika. Basi wanajifunza mambo mengi. Teknolojia kwanza. Teknolojia bwana mkurugenzi. Teknolojia kwanza au sisi kwanza? Malezi yetu. Vile ninaweza sema vile katibu anasema ninaweza kubaliana na yeye kiasi. Lakini ninaweza pia kataa kukubaliana na yeye kiasi. Kwa sababu kama ni hizo simu, vile serikali ilisema ya kwamba tunafaa kukua na vitu kama technology ili tuzitumia katika kusoma kwetu, ni mzazi ama mtu ambaye yuko na huyo mtoto ambaye anafaa pia kuinstill hiyo discipline hata vile anatumia hiyo simu. Kwa hivyo kuna mahali ambapo pia tumekosea. Hata kama teknolojia inachangia, tuna mahali pia sisi kama wazazi na watu hao wengine tumeweza kuchangia kiasi. Na pia nikiuliza swali, hii simu tunayozungumzia, hii tarakilishi tunayozungumzia bwana katibu, ni nani ameileta mezani? Yule mwanafunzi hajaenda kuinunua. Tusikie kutoka kwa mwalimu mkuu ya hata kabla hiyo, kwa sababu mimi ndiye nimesema mambo ya ile watoto wamekuta katika katika simu. Niseme hivi, hatuwezi sema ati mzazi lazima aweke ile discipline ama akae na mtoto wakati anasoma, kwa sababu haya masomo yalikuwa yanakuja mchana na ilikuwa na timetable ambayo ilikuwa imepangwa na KIA hii. Kwa hiyo na mzazi akona wakati wa kwenda kufanya kazi, na sio lazima akae na mtoto katika pale mezani wakati anasoma. Kwa hivyo wakati mtoto anajaribu kufundishwa kupitia ule mtandao, wakati huo mzazi ako katika shughuli zingine. Kwa hivyo huwezi kaa pale ukimwambia ufanye hivi na usifanye, kwa sababu au watoto hawako darasani. Narudi kwa ujue na ujue wakati wakiwa darasani mwalimu huwa anawaamrika na anawa instruct vile watafanya. Asante sana, nashukuru. Mwalimu mkuu, serikali inasisitiza kwamba wakati watoto wako nyumbani waweze kusoma kupitia maredio, kupitia ma TV, kupitia vifaa vya dijitali au mitandao, ili kuweza wasibaki nyuma sana ama wasisahau mambo ambao waliosoma. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili jambo, sababu nasikia katibu akisema ya kwamba shida kubwa iko pale. Kwangu naona kuna jambo moja nataka nisukumse hapa, kwamba ulezi ni jambo ngumu. Haina chuo utaenda kama vile nilienda University of Nairobi nikawa mwalimu, hauna utaratibu fulani ama syllabus, ni jambo ngumu. Kwa hivyo wakati mambo yamepandilika, tulikuwa tunasema watoto waangaliwe kwa sababu ya televisheni, wafike kiango fulani, wakiona kitu fulani ambayo ni inawafaa waende wakasome kama wako holiday. Saa hii utaratibu wa kufunza katika online na kwa television na hiyo vyombo uko na masaa ambayo pengine mzazi yako kazini, na pia kama yako kazini na mtatumia na pia ujue kufundisha kule kuko siku hizi wale wako nyumbani ni kuna watu hata
institutions mingi wametengeneza mitandao ya kufunza. Unamaanisha nini wakati unasema kwamba yale masomo yana masaa? Ni hivi, nasema hivi. Tuko na kidato cha kwanza kama mimi, cha pili na tatu. Kuna serikali imetengeneza KI wanafundisha. Safari kwa mifanya vizuri kwa inaitwa kuna grupu moja inaitwa nini? Nitakumbuka. Hiyo sasa. Hata wanapeana nini bure bado sasa. Hiyo. Sio? Masomo ni ngapi kwa shule? Ni mengi. Kwa hiyo kuna yule wakati ambao watoto watafundishwa kama ni kemia, kama ni historia. Sawa sawa. Ngoja kidogo kwa namakeni. Sasa inaweza kuwa ni ile wakati mtoto mzazi amepatia mtoto wake amenunua simu na yeye ako kazini. Kwa hiyo hiyo somo likiisha hata nyang'anya simu. Hiyo ni moja. Kutoka hiyo sasa kuna kea hii iko na madhara yake ambayo ni ngani na hiyo sasa. Kuna wengine like, kama prep ngoja prepcast kuna prepcast uelewani vizuri sababu masaa kama unavyosema yamewekwa na kule juu yamewekwa na kia hivyo sasa vile unasema lakini mtoto wako ayuko ajafungiwa na mtu yeyote ama na jambo lolote kutazama kitu kingine anachokitaka ama kwa namna gani bwana director bwana Makenge hebu malizie alafu sasa tu niko naeleza kuna wengine prepcast hata wewe Makenge unaweza kuwa umetengeneza program yako ya kufunza watoto unalipisha wazazi online na unalipwa na wanasoma. Sasa wakiendelea kusoma ile simu akimaliza itakuwa kifaa cha kufanya mambo mengine mzuri. Ile yake mzuri ile kulingana nao ni vizuri mbaya. Sawa? Wanaelewa dunia vile hivyo. Kuna mambo ambayo tuko tumeeleza, tumewaambia hiyo ni mbaya, wanagundua kivyo wanaona hii ni mzuri. Kumbe nilikuwa nadanganywa na wazazi wangu. Alafu hiyo technology tunasema kama television wazazi wengine wameitumia vibaya wakati kwenye TV imetoa muziki ama kitu imetokea wote wanakatika pamoja na watoto content ya television zetu. Yes bwana mkurugenzi kuna jambo ulikuwa unasema vile nilikuwa nataka kusema hatuwezi blame technology saa hii kwa sababu hakuna vyenye tutakaa bila Facebook, hakuna vyenye tutakaa bila hizo YouTube, hakuna saa yenye tutakaa bila mitandao ya kijamii. Kwa hivyo vile mwalimu mkuu alikuwa anasema hapa ya kwamba ulezi ni kitu ngumu sana sababu haina curriculum. Ni wazazi waketi chini wachore curriculum sasa vile watakuwa akilea watoto wao sababu tuko na hiyo mitandao ya kijamii saa hii. Akina tuwezi kaa chini tuseme ya kwamba sababu kuna technology sasa hiyo ndio reason yenye watoto wetu wameharibika. Tunafaa kufikiria juu kuna technology na kuna mambo kama hayo. Ni vipi tutaweza kuvuka hiyo changamoto ili tukaweze kulea watoto wetu vizuri. Kulingana na wewe bwana mkurugenzi, ni jambo la busara la serikali kusema ya kwamba watoto walio nyumbani waendelee kusoma kidijitali? Hiyo ni kitu ambayo hatuwezi bishana nayo. Kuna vile ambavyo hatuwezi bishana. Ni kama saa ile tumefikia level fulani, we cannot fight ama hatuwezi fight mambo ambayo yanakuja na teknolojia. Ni kama kitambo watu walikuwa pengine wanapishana na simu, anasema hii haiwezi fanya kazi ama wanabishana na kitu fulani, lakini saa hii ni kitu acceptable. Kwa hivyo the faster we can accept that, vile tunaweza kubaliana na hiyo faster, hiyo ndiyo kitu ambayo ni ya maana sana. Sana nasikia kwamba unasema kwamba hatuna wakati wa kuanza kurudi mahali tulianza ama kwa enzi zenu. Kwanza ni tukubali tunafaa kubandilisha masomo kabisa ikuwe dijitali. Yes. Naja kwako katibu mkuu, ila tunaambiwa na mwelekezi wangu ya kwamba wakati umewadia wa kwenda mapumziko kidogo. Tutakaporejea tena nitaanzisha na katibu, usione ni kama nimekunyongea masaa ili kuweza kuendelea na jambo hili zaidi. Usiende mbali.
karibu tena, tunaendelea vyema tu. Ninao washirika ama washikadau tofauti wa mambo kuhusu elimu, na tuko ndani ya K101 show. Tulikuwa tunazungumzia mambo asa mkurugenzi alikuwa amesema ya kwamba ni tujikubali kama dunia ama kama nchi, na tuweze kuelewa ya kwamba tunaendelea kukua. Tujikubali ya kwamba digitali imekuja na tuishi nayo. Bwana katibu, kwako hisia zako ni zipi? Nilikuwa nimesema hivi ya kwamba digitali si mbaya. Lazima tukubali vile tunapoendelea. Lakini ulikuwa umeuliza swali ambalo uliuliza swali nzuri sana. Ukauliza hivi, wale watoto ambao walishikwa katika Nairobi wakifanya madhambi, yes, ni nani tunaweza blame? Na nikasema hivi ya kwamba wakati wa COVID-19 watoto waliachiliwa, na ujua ya kwamba waliachiliwa na nani? Waliachiliwa wakasemekana wasome kupitia digitali na kupitia sana sana na ni serikali ilisema. Na si ati kwa sisi mambo ya TV, walisema mambo ya simu, na wazazi wanunulia watoto wao simu. Na niseme hiki ndio mwanzo, kama ungeangalia uone wale watoto walikuwa kule, walikuwa watoto wa miaka 14 mpaka watoto wa miaka 17. Mimi sikuongea mambo ya watoto ambao ni wa university ama wale watoto wengine ama wale wanafunzi wengine. Niliongea mambo wa wale watoto. Na unajua kwamba mtoto is a discovery, ni mtu ambaye anataka ku discover sana mtoto kama anje kuwa exposed. Kwa hivyo ndio nilikuwa nilisema hivi, hata lile digitali limechangia pakubwa katika hayo. Hata kama iwe hivyo tu, kama vile nilivyosema ya kwamba wazazi pia wamechangia hiyo, kama vile nilikuwa nimesema katika nidhamu wamechangia hiyo. Unaweza ona mzazi bibi na bwana amechukua watoto ameenda katika mkawa mkubwa, wanawaitishia wale chai ama sonda wakunywe, na wanaitisha pombe na mambo kama hayo. Na wao wanaendelea na watoto wanafanya nini? Lazima watake kujua huyu mzazi nina inaendelea. Na wakati mwingine yes, unaona ya kwamba hata wanawapeleka katika dance. Na ni mambo ambayo pia nataka, ni swali ambalo nilikuwa nalo kuhusu tabia zetu kama wazazi. Yes. Na tutafika hapo bwana katibu. Mwalimu mkuu menyama nataka kukujibu mara moja kwamba wale walishikwa 44 nani wakulaniwa? Na ni swali niliweza nataka kujaribu kujibu. Nataka kujibu hivi. Wakati mimi ni mwalimu mkuu wa Bururu Boys, umeletea kijana wako form 1, wengine ya kufumulia ma form 4 ama whatever, na yako shule, wakati wa shule umigie simu hivi, ni mimi mwenyewe nataka nikwambie kijana wako darasani ako choo ama ameenda mchezo, ni kweli? Saa hii hao watoto tukipigia wazazi wao atasema kwa wapi? Atasema kwa wapi? Wakulaniwa ni wazazi. Mzazi. Hiyo tu. Nimesema hivi. Kwa nini wewe, wakati wewe umenipatia mtoto wako uko na nguvu, hata wao walikuwa fotofo angekuwa mmoja kwangu shule ya kuniuliza ni wakati fulani, hello, where is my child? Lakini bwana mkuu, uko na uwezo wa kujibu kwamba kwa sababu ulinipatia January na atakuja March. As long as auko na yeye nyumbani, naweza I can account for your child. Why can parents today account for their whereabouts of their child? Niko na swali na pengine limechukua kupitia mambo ambayo katibu ameweza kusema. Hakuna sheria kwa sasa inayomzuia mtu yeyote, hata huyo mtoto, kutumia mtandao. Je, mnadhani serikali inafaa kuleta sheria kuhusu utumiaji wa mitandao na hasa kwa watoto? Mwalimu mkuu. Abana? Haiwezekani. Kwanza kuna hata ni kwa mwalimu katibu alisema hivi. Wakati watoto wanaenda shule, kama wako na simu, shule haikubaliwi, sio? Lakini nafikiri tumekataa mambo ya technology. Lazima simu itumike shule. Lazima wazazi pia watumie mbinu ile, simu zitakuwa nyumbani na zitaharibu watoto. Hivi kwetu shule tunafanya hivi. Simu ukiwa shule, ile maana kubwa sana ni ku communicate, kuongea. Hakuna simu. Mtoto anaongea na nini? Simu iko kwa principal, simu iko kwa deputy,
na walimu wale machaguliwa ambao wako wanajulikana. Ngoja kidogo. Alafu kama mtu anataka kuongea na mzazi anakuja anapewa simu. Tunaendelea kuongea. Yake ama ya mwalimu? Ya mwalimu. Teknolojia imekatazwa hapo. Lakini mimi ningetaka kusema hivi. Pana matenge. Kwa dakika moja ili niweze kupatia mkurugenzi sababu kwa wakati wake. Ningetaka kusema hivi. Kama vile kuna mambo ya pesa, M-Pesa. Mtu akifungua pahali lazima apewe pini yake. Mambo mengine inahitaji your personal pin ili ufanye 1 2 3. Pia mimi ningetaka kusema ya kwamba vile kama vile umeuliza serikali kama ingetaka kuzuia mambo kama hayo mengine kama pornography na mengine ambayo tunayaona inaweza ili sio kila mtu ambaye anatuma mambo ovyo ovyo katika simu inaweza ili yale mambo kama unayataka unayafungulia wewe mwenyewe una register wakati kama kuna mtu anataka kwenda kutazama kitu awe ajulikane kwanza ajulikane. Kama amefikisha umri mkurugenzi nilisikia ukisema ya kwamba ama tukianza ulisema ya kwamba tatizo kubwa ni mzazi na pia ukakubali sasa kutoka kwa mzazi kuna mitandao ama teknolojia tunayozungumzia siku ya leo kulingana na swali ambalo nimeweza kuuliza mwalimu mkuu na nikauliza katibu pia unadhani sheria ama serikali inafaa kutengeneza ama kuja na sheria ya kuzuia kusikue tu ni kila mtu hata mtoto hata mzee hata mtu yeyote kuingia katika mtandao kila kitu nafikiria kinahitajingi kuwa na guidelines na kinahistahili kuwa na particular kind of rules sheria na sheria kwa hivyo vile ningetaka kusema ni kwamba ni vizuri serikali kama inaweza kuja na mambo ya sheria ambazo zitakuwa zikitumika kwa mambo kama hayo ya mitandao. Kwa hivyo mimi ninaona ni vizuri kukiwa na hiyo lakini shinda kubwa ni wataweza kuimplement hiyo sheria namna gani. Hiyo ndio tu ninaona ikiwa tatizo kubwa lakini sheria zinahitajika. Zinahitajika sana. Yes. Katibu kuna kitu alikuwa amesema. Kukuwe na kama namba ya siri au pin. Wakati katibu anataka kuingia kutazama mambo yake ama kufanya mambo yake ya katika mitandao, ataweza kuulizwa maswali kupitia ile namba yake ya siri. Ama ulisema vipi? Unajua ili kuweze kueleweka vizuri kusiingia mtoto ama mtu aliye chini ya umri. Mimi nataka kusema hivi. Ukitaka kuingia katika Facebook, kuna njia siri. Kwa hiyo Facebook ambayo una wewe mwenyewe una njia siri. Na kabla hujafikisha miaka waweke sheria ili kabla hujafikisha nini miaka uweze jisajili katika ile mtandao ambao unataka kutazama. Kwa hivyo serikali kuna vile inaweza weka yakisha kwamba yule ambayo atatazama jambo fulani katika simu ni mtu ambaye amefikisha umri wa miaka 18. Na kama vile nilikuwa nimesema watoto wadogo wako na hamu ya kutaka kujua mambo. Na katika kutaka kujua mambo basi wanafikia ile ambayo hawajui na ile ambayo wanaambiwa na wazazi wao hii si nzuri na wanataka kujua kwa nini tunaambiwa si nzuri. Kwa sababu mtu mzima ambaye amefikisha miaka 18 hata ukimwachilia anajua uzuri na ubaya. Lakini sasa mtoto wa darasa la 4, mtoto wa darasa la 2, mtoto wa darasa la 3, ni vizuri kuweka sheria ambazo sitafanya hao watoto, kwa sababu tutazuia teknolojia, sitafanya hao watoto wasiweze to access mambo kama haya. Hiyo ni jambo kubwa. Mwalimu mkuu, haya mambo tunayozungumzia kuhusu ukosefu wa nidhamu na mambo tofauti, ni mambo mmekumbana nayo wakati shule zimefunguliwa grade 4, class 8 na form 4? Kuna challenge nimepata, lakini ningetaka kusema jambo moja. Tunapozungumza hapa leo, watoto wetu ni werevu kuliko sisi. Serikali iweke hiyo vitu ama hata mzazi aweke hiyo pin. Those guys, when they get that gadget, we have given birth to genius. They walk on it and do whatever they want. Jambo hilo imebaki ni hii. Sisi wazazi tukue role model. Na tuende kanisani. Na siwezi ambia mtoto aende kanisani na wewe uendi.
It's just that. We have gone against the wish of God. We are not taking our children to church. We are not taking chances. Mambo mengine ni Mungu anasaidia. Kabla ni vile vile lot of things. Kabla unaweza kujenga mambo mingi kabla lakini as you struggle kama vile mimi shule yangu mimi naamini Mungu sana. Huko. Na namuomba anisaidie huko shule. Wakati tulifungua nilijua ama tulijua tukakaa na mkutano wa walimu tukajua we are not receiving the student we are used to. These are different state people. Wako tofauti. Kwa hivyo to convert them from corona break to an a school. Swali nilikuwa na umeweza kukumbana na hilo tatizo kwa njia ipi? Mama knowledge kwa sababu wakati walikuja au kuja na simu. Kwa hivyo ya kusumbua. Lakini ile wamesoma kule walijaribu kuingiza. Kwa hivyo unaenda polepole, unaongea na wao, unatafuta mtu wa kanisa kama sponsored anaongea na wao hivyo hivyo polepole mpaka watu wanapandilika kwa sababu mtu mdogo you can change that story to anything you want. Na ukiona wale wameharibika wazazi wamewachilia wakae vile wanataka. Mwalimu mkuu, malezi si mzazi tu, kuna jamii, kuna kanisa kama na nimesikia mwalimu mkuu ameweza kutaja ama kuweza kusema kwamba kanisa linahitajika au lina usemi kuhusu ya mambo yetu tunayozungumzia. Mnafanya ya kutosha kama kanisa sasa? Sababu uliweza kutuambia pia wewe ni mhubiri. Mnafanya ya kutosha ama ni jambo lipi mnafanya kuhakikisha kwamba watoto au watoto tunawazungumzia hawatoki nje au hawapotoki? Na pia pastor, kanisa, kuna Christian na kuna Muslim. Hata Waislamu wafanye kazi yao. Tunazungumzia dini. Yes. Asante kwa niseme hilo ni swali nzuri, lakini lile ambalo ningetaka kusema ni kwamba pia kanisa kuna mahali ambapo liko na upungufu sababu ukiendelea zile vitu ambavyo zilikuwa zinafunzwa kitambo kama Sunday school vile tulikuwa tunaenda Sunday school saa hii huwa zinachukuliwa tu juu juu, na kama vile mwalimu mkuu amesema umeona ya kwamba wazazi wanaambia pia watoto wao nyie ndani kanisa lakini hawaendi. Na tumejua 80% of a person inakujawa na roho mondele ya mzazi wake. Na kwa hivyo tumejua kwamba kama hao watu ambao tunaambia waende kanisani sisi hatuendi, pia kuna kasoro kubwa sana. Kwa hivyo na unajua saa hii tunapoongea mambo ya masheikh, mambo ya mapastors, mafathers na wale watu wengine, umeona ya kwamba mara ile mingi hawashughulikii mambo ambayo ni ya kumold mtoto. Saa zingine hata hizo Sunday school hazina hata curriculum yenye wanaweza fundisha mtoto naye ili aweze kukua kiwango ambacho anahitajika. Kwa hivyo pia kanisa lina jukumu kubwa ambalo linafaa kufanya. Nakuja kwako katibu. Nikitaka kujua mbali na wazazi kuachilia majukumu ama mambo yote ya kiteknolojia tunayozungumzia siku ya leo, tabia zao kama wazazi zinadhiri tabia za watoto wao kama zipi? Unywaji wa pombe. Wakati bwana katibu ameenda nyumbani akiwa mlevi, pengine watoto wako pale, wakati katibu hata kufanya mapenzi kuna wazazi wanafanya haya mambo yote. Hiyo unavyosema ni ukweli. Hiyo ni ukweli mtupu ya kwamba tabia zetu kama wazazi pia watoto wanataka kutuiga sana vile tunavyofanya, vile tunavyokaa, kwa sababu kama mimi nimekuwa mlevi naenda nyumbani natoa fita kwa mke wangu ama kwa watoto, hiyo ni jambo ambalo watoto wanajiuliza ni mambo gani haya yanayotokea. Na hata vile kama vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, pia tabia zetu tunachukua watoto tunawapeleka katika dance katika virabu. Na kweli ulikuwa umezungumza kabla niulize swali, wanaweka katika virabu wakati mimi naitisha chupa naye pia anaitishia watoto nini. Yule mtoto ukitoka pale uende mguzalani kidogo, atakuwa amechukua ile glasi yako na ameweka ile pombe na anataka kujua, akitaka kujua nini unakunywa. Sababu hivyo kama vile unavyosema, hata tabia zetu tunastahili kama sisi wazazi tujue kwamba tuna jukumu kubwa sana katika
kulea watoto wetu na kuwaleta kama vile tunastahili. Asante. Sababu ya muda nataka sasa tuende tukimalizia. Mzazi anafaa kuona nini kwa mtoto kujua kwamba akili yake tayari imechafuliwa? Narudi kwako kabla sasa nirudi kwa mkurugenzi pia alafu walimu mkuu, bwana katibu. Unajua itategemea na tabia. Utamtazama mtoto wako uone ya kwamba ile mienendo walikuwa nayo mbeleni imebadilika kama mto, kama mzazi. Lazima uwe kini na uwe mtoto wako. Na kama vile mwalimu mkuu alikuwa amesema, ukiwa mzazi lazima uwe mtu ambaye ni mwangalifu sana, kwa sababu utadanganywa na mtoto wako. Ni werevu. Ni werevu. Kwa hivyo ni lazima ujue anakudanganya nini. Unaona mtoto anakuitisha nipatie 1000, sijui anga nataka kwenda mbele, ana sita bus. Ana sita bus. Alafu unampatia. Na hata umuulizi ni mbazi wapi? Kumbe hao watoto wameenda bus. Bus. Kumbe wanaenda kule kujivinjari. Kujivinjari na mambo ambayo unja kuna uwezekano unataka kujua watoto hawa wameenda wapi. Pia ni vizuri uangalie vizuri kama wewe mzazi ujue ya kwamba kuna huyu mtoto wako tabia zake zimeanza kupandilika. Kwa nini zinapandilika? Ni watoto gani katika kijiji wale ambao wamekuwa marafiki wake? Pale utaweza kujua marafiki, utaweza kujua mtoto wako ameanza kubadilika, ameanza kupandilika ama ako katika ile njia ambayo ungetaka. Na naenda sasa kwa mwalimu mkuu. Kuna jambo katibu hapa anasema, wakati mzazi anaitishwa hela au pesa na mtoto wake, wengi wa wazazi tulionao siku hizi hata wajali kujua huyo mtoto anapeleka hiyo pesa wapi. Inaweza kuwa wale watoto tulioanza kuwazungumzia pale 44 wazazi wao hata wakuwa wanajua ama wanafahamu mali wako. Kwanza ningetaka niwarekebishe ama kibegine kwangu kurekebisha kwamba tusiseme watoto wote, wazazi wote ambao Kenya hawafanyi jukumu lao. Hawa ni watati, ni vijana 44 only. Unao wanafanya vizuri. Wale ambao unaona kwako kuna shinda, umeenda kuuliza mawaidha kwa wale unaona kama wanaelewa vizuri. Because we keep on learning, we need to share. Kwa sababu mtu anaona kwake tu anajiangalia mbele kidogo. Na nne ni kielelezo ya kwamba kuna wengine wanafanya tabia kama zile. Hapana, ukifungua shule sio watoto wote watakuwa baya. Ninatarajia watoto kama 700, 780 wote watakuwa baya. Inaweza kuwa ni 10 ama 80, 700 ni wazuri. Sasa tukushukuru hawa wazazi na wao wakielezo kizuri kwa Kenya yetu ile inaendelea. Hiyo ni kwanza. Hiyo nyingine, wazazi wajue kwamba parenting is not mechanical, is not technical. Najua pe statement ya Kiingereza inasema responsibility, wakati ilipata mtoto ingo da responsibility. Responsibility without availability is a liability. Can parents be available to their student, to their children? Okay? Na usitarajie mtoto aende kule atengenezwe. Hata sisi tukipata tukua walimu ni ile kazi tumefanya nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema vile katibu amezungumzia kidogo. Parenting wanaweza kuwa wazazi wanaweza kuwa waku wanajua kama watoto wao wanaenda kujivijana. Pengine wako unajua. Na kuna swali niliuliza katibu, unajuaje mtoto wako kama ni mbaya? Kwa family it's, I'm not training anybody on parenting. Lakini kwa jambo nataka kusema, lazima uwe kuna parameters asile umeweka kwako. Unyolewa nywele? Kuwa safi. Kwa hiyo ukiona mtoto hii nywele inyolewi, na hii mtoto ni ngati, si vile mnazoea, sasa hapo ndio utaelewa kwamba mambo imeanza kuwa mbaya. Mkurugenzi, nini utaweza kuangalia kama mzazi ili kujua yule kijana wako ama yule msichana wako ameanza kupetoka? Ameanza kupetoka. Tuko kwa mkurugenzi kwa dakika tu chache ili tuweze kuingia katika mambo mengine. Vile mnaweza pia jua baadhi ya yale ambayo yamesemwa. Lakini kuna kitu kingine kama withdrawal. Utaanza kuona ya kwamba mtu hataki kukaa na watu wengine, hataki kula na watu wengine kwa meza. Hii itakwambia ama ni indicator ya kwamba kuna kitu ambacho anajaribu kuficha ficha. Pia vile utakuwa ukiona change of behavior kama vile katibu alisema, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yataleta
kujua ama huyo mtu yuko sawa ama yuko sawa. Watoto wengi wamechafulika akili tayari, wameweza kuchafuliwa akili tayari kwa hii miezi tisa bwana katibu, tumekuwa katika wamekuwa katika manyumbani. Mimi nataka kusema hivi, wazazi na hata katika dunia wamejua kwamba mwalimu kuna jambo anafanya katika watoto wakati wa kufundisha ambalo mzazi aliwezi, kwa sababu katika hiyo miezi tisa wazazi wengi nimekutana na wao wameelezea vile wamepata tatizo ya watoto wao, hata wanashindwa kuwachunga. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi ya kwamba mwalimu huwa na jukumu kubwa sana. Ni kwa sababu gani? Watoto wakienda shuleni kila wakati wanakuwa instructed, wakati huu ni wakati wa jambo fulani, wakati huu ni wa jambo fulani. Kuna wakati wa kwenda michezoni, kuna wakati wa somo la hivi na hivi, kuna wakati mwalimu atachukua watoto na apate kuwaelezea mambo ya maisha na katika tabia. Lakini wakati wamerudi wakati wa COVID-19 na pia makanisa yalipofungwa, hao watoto hawakupata watu wa kuelezea vile vile wanastahili kukaa. Kwa hivyo hata hii tabia unaona imetokea ni kwa sababu hao watoto hawakuwa wakiwa instructed, formally. Kwa sasa sheria, mwalimu mkuu, kwa sasa sheria inasema kwamba hakuna mtoto anafaa kuchapwa. Pia manyumbani ni vile vile, wazazi wetu waliacha kuadhibu watoto wao. Pengine tunafaa kurejelea sheria hizi ama mambo haya? Hapana, hayawezekani, kwa sababu nchi yetu ya Kenya imesign Children's Rights Universal. Kwa hivyo declaration hatuwezi kuyarudi upande huo. Kwa hivyo wale ambao wanafanya ambayo ingekuwa ni sisi, tutakuwa examples na kusimamizia watoto upande mwingine. Lakini kule nyumbani na kila shule, kila mboma iko na mambo yake ndani. Kwa hivyo hapa hatuwezi kusema ati ile ifuatwe, lakini wewe chunga kwako. Kwa dakika moja na kusema hivi, kazi ya mwalimu ni kufundisha. Kazi ya mwalimu sio kuweka nidhamu katika watoto. Kazi ya kuweka nidhamu kwa watoto ni mzazi. Kwa hivyo kiboko kirudi nyumbani, sitaki kusema kiboko irudi katika shule. Wacha. Lakini nyumbani? Nyumbani ni sawa. Kila mzazi ajue vile atafanya na mtoto wake. Lakini katika shule wacha tusiachie walimu mambo ya kuchapa. Wacha mwalimu afanye kazi yake ya kufundisha. Hisia zako mkurugenzi. Hisia zangu mkurugenzi. Nataka kumaliza hivi. Kazi ya nidhamu kwa shule ni ya mwalimu, na kumkosea katibu. Kwa sababu huwezi kuongoza shule haina nidhamu. Hiyo ni sawa sawa. Kiboko, kitu ya kwanza, nikirudi pande ya Biblia, nitasema ya kwamba Biblia imesema ya kwamba tusiachilie kiboko kwa watoto. Na hata hizo wanaita rights, nafikiria ndizo zinaharibu watoto, kwa sababu haswa hizo haki ambazo tunasema, tukikataa kuchapa huyo mtoto ni vyenye tunaenda pia against laws of God, na kwa hivyo ni ngumu sana kukuwa na hiyo nidhamu kwa wanafunzi wetu wakati ambapo hatuna hiyo. Na pia ningependa kusema pia vile katibu amesema ya kwamba nidhamu ni ya mzazi peke yake. Nafikiria nidhamu ni collective responsibility ya kila mtu katika jamii. Kwa sababu akija shule unahitajika nidhamu. Hata sisi wenyewe mahali tuko saa hii, hatuwezi sema sasa tutaongea dhurua uti kwa hii kipindi. Lazima tufike kikomo. Lazima tufike leo fulani na tuendelee na hiyo nidhamu. Asante sana, nashukuru. Na nimebakisha maneno au maswali mawili ili tuweze kufunga kabisa. Naona mwekezi ananiambia kwamba muda umeyoyoma kabisa. Visa vya COVID-19 vinaendelea kuripotiwa kuongezeka nchini. Je, ni busara vile serikali imeamua kufungua shule Januari mwaka ujao? Tukianza kwako katibu.
kwa haraka sana. Mimi nikitaka iwapo COVID itaendelea. Kulingana na vile mambo inaendelea, inaonekana COVID hata inaweza endelea. Na kwa hivyo mimi sioni vile tutafanya shule zifunguliwe. Kwa sababu na tusizungumze tu mambo ya shule kufunguliwa, tuseme ya kwamba COVID itaenea mashule ikifunguliwa. Kwa wakati huu kuna bars, kuna social gatherings kama bars, kuna hata political gatherings ambazo zinaendelea. Kwa nini tusiseme tufunge hizo? Kwa hivyo hata kama COVID-19 itaendelea, wacha tusingatie yale tunaambiwa na wizara ya afya na serikali, ili sasa mashule yafunguliwe ili watoto wasiendelee kupotea. Mwalimu mkuu, kama shule zitafunguliwa kama vile serikali imeweza kusema na yakapewa mkono na katibu hapa, shule wanafunzi katika shule wataweza kuzingatia yale masharti yametolewa na wizara ya afya, kama social distance, kunawa mkono kila wakati, kuvaa barakoa kila wakati? Shule isifunguliwe, watoto, sisi walimu tutaendelea kuwaelekeza kulingana na wizara ya afya, kama vile tumesoma na our full force wako, kwa sababu vile COVID inakaa, hakuna wakati itakuja kusema ati imemalizika kabisa. Kwa hivyo we need human resource to the government, watu wa kwenda university. Tukikaa kama miaka 2 bila kusudi kufunguliwa, we shall have shortage of workmanship and human resource in this country. Kwa hivyo tuendelee, and nikwambie, amekulingana maoni yangu, hata watoto wanaweza kuwa salama shule kuliko mahali wako sasa. Asante sana. Mkurugenzi, hisia zako ni zipi? Acha shule zifunguliwe kwa sababu hii ni ugonjwa ambaye imekuja na tumeona ya kwamba haiwezi malizika kabisa, na kwa hivyo hatuwezi kaa forever bila kufungua mashule yetu. Asante, nashukuru. Sababu ya muda mkubali tuweze kufika na katibu, swali la mwisho, mbona mnatishia kugoma kama walimu? Mimi kama katibu wa chama cha walimu NAT Embu, ningetaka kusema hivi, katibu mkuu wa chama cha walimu katika Kenya Sosioni alisema ya kwamba tunatiza kugoma, lakini wacha niseme hivi, hayo ni mambo yake, si mambo ya walimu na si mambo ya chama ambao tumeketi chini tumezungumza. Hayo ni mambo yake, na ningetaka kuambia wazazi pahali popote walipo, wajitayarishe kama shule zitafunguliwa, wapelekee walimu watoto wapate kufundishwa na watoto, na serikali ijiandae kufungua shule. Walimu ako tayari kufundisha. Sosiona ako peke yake? Huyu ako peke yake kwa sababu hakuna pahali tumeketi chini na tukaamua kwamba tutaenda mgomo. Na katika chama kila wakati kuna ule utaratibu, kabla ya kuitana ndio anaitwa secretary general, anaitana lile jambo ambalo ameambiwa alifanya na wengine. Nashukuru sana, na sisemi jambo. Wakati ukifika kama walimu watagoma, na kama watagoma nitaweza kukutafuta tena, na pia huyo sosio nili kuweza kujua ya kweli ama nini kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa DN Makenge, kipindi kimekuwa ni K101 show, na tumekuwa live kwenye tovuti yetu ya www.utv.co.ke na pia kwenye mitandao yote yote ya kijamii, Facebook, Twitter, na pia YouTube, yote at K_101 show. Kama vile nilikuambia tukianza, nimekuwa na katibu